kwamba ni kweli anatupeleka, lakini tutauhakika kweli huyu mzee bwana tembea yake cheke miguu kweli huyu anatufikisha. Unakaa una vimawazo mawazo na vijadili jadili, unamwangalia mchungaji unamcheki Masanja unamzumu unamwangalia huyu kweli huyu mbingu zinamjua. Yaani kwa akili yako unajua kabisa mbingu ina listi za wachungaji walioko Tanzania, una uhakika hata kama pastor yupo Haleluya. Issue ni nini? Issue ni hivi, nisikilize leo. Hata kama una doubt kuhusu huyu aliyesimama mbele yako ni mchungaji au sio, jambo jema ni kwamba nikipiga mwamba, mwamba utatoa maji. Kazi yako itakuwa kupokea maji. Biblia inasema Musa waliokuwa wana mashaka naye kwamba ametumwa au hajatumwa, alipouambia mwamba utoe maji, mwamba ulitoa maji, kwa sababu it's not about Moses business, it's all about God's business to his people. Sio biashara ya Masanja, ni biashara ya wewe na Mungu. Kazi yangu mimi ni kuja kusimama hapa na nitangaze mbele yenu ya kwamba walioko upande wa Mungu waje Free Church, wasio upande wa Mungu waende wanakoenda. Na sisemi waje upande wa Masanja, waje upande wangu, maana upande niliopo huu ni upande wa Jehova. Injili yetu tunayohubiri ni injili isiyochakachuliwa. Huu ni upande wa Jehova. Popote unapoiona Free Church, hapo ni upande wa Jehova. Ashukuriwe Bwana kwa ajili ya wewe uliyekanyaga upande wa Jehova. Piga makofi, sema niko upande wa Jehova. Haleluya. Ni lazima hata kama unielewi, amini tu ya kwangu, nikitamka kinatokea. Enda utajirike mwanangu kwa jina la Yesu. Baptizi umekuwa na swaga na kikofia fulani, na ulivyokuja hapa kuna mtu atakuzea kanisa gani wanavaa na kofia, akavae baa au kavalia hapa, kipi bora, kuvalia club au kuvalia church? Haleluya. Mungu akubariki mwanangu wa Irini. Haleluya. Inaya na vipigo, shukuriwe Bwana. Njoo hapa takupiga kofia, vaa kofia, njoo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kuna tofauti kati ya kuvaa kofia kuja nyumbani mwa Bwana na kuvaa kofia kwenda klabu. Kuna tofauti kuvaa suruali na kuja chachi na kuvaa suruali na kwenda klabu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hii madhabahu ina Roho Mtakatifu anayeweza kukufundisha na kukufanya uwe vile anavyotaka na sio mwanadamu. Hatutembei kwa maelekezo ya mwanadamu hapa.